Jambo guys, this is your guy Zeki and welcome back to the show. So, niliwa promise Friday. Friday kutakuwa na show na ilikuwa hapa Grand Mall. By the way, cameraman, hebu onyesha wasee. Hapa ni Grand Mall. So, as you see, hapa kumejaa Wahindi kila mahali. Pale kama wako na mare mare, hapa kuna exchange. But usisahau hapa upstairs kuna ile hoteli ya Kenya niliwaambia. So, guys, just come. Twende tumita wa Kenya when you come competition. So tusikia welcome na agent gani? Tusikia wamekula nini? Kama walipata ugali na samaki, kama walipata mukimo, githeri. But hapa chini ground floor ni kwa Wahindi. But tunaenda up there. Si ndio? So guys, kuja kwanza tuone kuna jamani nimeona hapa. Kuja tuende tuone. Hawa sijui ni akina nani, lakini they look famous. Tukiwa doa they look famous. So ni aje brother? Ni aje? Acha tuanze na wewe. Natombe unaitwa nani? Naitwa Lucas Romes. Unatoka wapi mtaani? Toka Nairobi Kisumu Jaluo lakini mtaani Zima. Zima. Sawa, hapa ni wapi kwanza? Tuko Qatar. Tuko Qatar. Si hapa tuko hapa sasa. Kuna jamaa hapa ni kama anataka kucheck over the show, atatuambia anaitwa nani, anatoka wapi mtaani kwanza. Nani anijui? Anyway, kwa majina naitwa Kevin Mboro. Akoi AKA inaitwa Chipolo Polo, Makanga. Makanga. Tuende yule Makanga wa Qatar ama ni Makanga wa Karua. Anyway, karibu kwa show. So brother tuambia unafanya nini hapa? Na ulikuja. Hii swali mimi lazima niulize. Ulikuja na agency ama direct bro? Mimi nilikuwa na agency. Agency gani? Ni lazima tukane wasi mtaani. Agency nilikuwa nayo ilifungwa, lakini the best agency I think ni Malville. Emalville was the best. Emalville. Will I pronounce? Who is this guy between my interview? Why is this guy? Why are you passing? Why between? You see, mind either way. Director Mwenzetu. So this guy, pia atatoa maitwa nani? Ametoa maitwa? Lucas. Naitwa Lucas Romes. Ulikam na agent gani bro? Inaitwa Global. Global Vision. No, I think Global. Nitakumbuka sasa ndio sahau hizo bila oil. Anyway, sasa hii kuna kitu inaendelea mtaani. Kuna hii bill inataka kusomwa sasa inaona online kila mtu anasema reject reject. Wewe sisi watu tukodoa. Ina affect agency. Kitu naweza sema unajua sisi tuko huko hivi si ndio? Na then watu wanategemea wako mtaa. So ukiumiza sasa pia inatuumiza even if it's indirect but inatuumiza directly pia. So ikio affect pia si inatu affect directly. Because that income tunapata hivi wanategemea tuwatumie huko pia watumie waitumie mahitaji yao. So the much we get we send to them if kama iko enough mzee ni tunaumia on both sides. Sawa. Na kuna pia huyu ni content creator hapa Doha. Pia kuna vile amesema itakuwa taxed. Maybe kesho utakuwa mtaani. Wewe unaona itakuwa affectaje ni fair ama? Haiku fair juu Kenya naweza sema I'm not so much into politics but ukiona mali companies big companies like Coca-Cola, Safaricom, wanadai ni noma, jua ni noma. Anyway, haina shida because nakumbuka Safaricom they tweeted na wakasema hii finance bill ikipita itatumiza. Unajua? So just imagine hiyo hiyo kampuni ni bibi. Wako na knowledge, so much knowledge. Sawa, kushinda hata mimi na ndio sawa. Kama kampuni yenyewe inangoa. Kumaanisha mimi mwananchi wa kawaida. Na kampuni ngapi size imeondokea? Sport pesa imeondokea, si ndio? Sawa, na ilikuwa inaleta ilikuwa inafanya difference mtaa. Ndio nini? Wanasema taxation is just on another level. Ezakayo jo. Hii round unaenda moja tu. Ya pili huko nje. Haya, last word kutoka kwa Makanga. Kuna wale wasewa pale 45. Ebu salimia watu wako 45. Jeshi yangu ya 45 by the way. Gidhu. Mimi nimekuwa Makanga for 7 years gedo. Mimi ndo nilianzisha Umanyanga gedo rai 45. Sindo nimekuja na, I think mimi ndo nimekuja na the most Manyanga za gedo 45. Nataka ku big up kila yuta kwa gedo na nimuambie inawezekana. Aya, na kitu ya mwisho wajua wewe nikaa siku hizi muhenga. Nasikia pale online naambianga wasee na advice wasee. Ebu advice mavijana do hapa. Meza advice mavijana wadoa fanya hivi. Tafuta do. Piga wera, enjoy kidogo kama unaweza. It doesn't have to be so much. Lakini pia usijifungie tena sana. Wengine wanaenda na depression, sijui nini. Na kitu moja hata nikuambie, wewe uko hapa, usiache mtu wako home akupatie stress. Block. Asikupatie stress. Wewe block kama niku block. Wewe ndio uko hapa unajua kinyo unapitia. Right now Sole na kupiga hadi 47 sana. Watu wa mtaa hizi leo. So spare stress na mtu wa mtaa. Hata kama uko na deni yake ama nimwambia relax, utamlipa baadaye. Lakini for now
usipewe stress na mtu wote yako mtaa. Sawa. Yeah. So brother na yeye afanye hivi. Nataka utume tu message moja kwa mkoro mtaani, kina mada kina sister. Unajua maybe muongee naye jana lakini warushie message. To the mother manze na kupiga shukrani manze penye tumetoka ni fast ndio. And then this is not the end of the journey, so we are starting it. So I'll just be hang on there, hata kama ni ngumu aje, tomorrow will be different. That one I promise. To the mama ama to mama. To the mom. Mama. Shukran bro. Shukran.